So guys, this is another day. Good afternoon. Welcome to Skills TV. Tuko nyayo, game between FC Leopards na Sofapaka. Imeisha 1-1. So let's get a few opinions and reaction from these FC Leopards fans. Ronny, reaction ya game imeisha 1-1. What's your reaction? Kwanza, kabla ni seme chochote, kuna linesman amekuwa akitukosea kama wanaingwe. Manake ile bao si offside. Sisi kama watu wenye tunajua ball. Lakini wametukazia na tumekubali imetokea, manake ingwe ni timu ya kuaminika, wako strong, unaona? So hii draw ina okay, unaifurahia ama tuko na uchungu sana? Hatuwezi furahia draw, manake tumekuwa draw kila wakati. Unanipata? Sawa sawa. Lakini iko sawa, haina mambo.